Mimi kama mkazi wa Lamu naona that watoto wanapata changamoto kubwa sana, hasa ukiangalia wakati wa transportation. Tukiangalia katika maeneo mengine unapata watoto wa kuna school bus, lakini hapa Lamu usafiri mwingi unatumika ni usafiri wa baharini. Na ukiangalia usafiri wa baharini lazima wachukue boat from one place to the other, especially wakienda school na wakitoka school. Utapata inakuwa ni chenye lazima mzazi agharamike aweze kulipa kama shilingi 200 ama 150 ili mtoto wake aweze kuvuka na boti, tofauti na zile sehemu zingine wako na school bus. Kwa hiyo tuna appeal to the government waweze kusaidia ili watoto waweze kupata kama venye wanapata school bus wengine, hao wenye wanaishi katika maeneo ya visiwani pia vile vile waweze kupata boti iweze kuwasaidia ku move from one place to another. Utapata wengine wanaishi kitao lakini wanasoma shule, lazima wachukue boat transportation on a daily basis to move from one place to the other in search kwa kufanya nini, kupata education. Kwa hivyo tunataka serikali iweze kuingilia masuala kama hili ili watoto waweze kupata boat transportation na kupeleka shule, because at the end of the day kila mtu lazima akuna haki ya kupata education. Education it's free to everyone, so kama it's free pia lazima tupate kwamba hizi boat ya mkazi wa Lamu. Mimi naitwa Ahmed Omar. Changamoto ziko. Changamoto za usafiri hususan pengine ni watoto wetu wa kike ama watoto ni wadogo 13-14 years. Unamtoa mtoto alfajiri saa 11 anapanda boti. Unijue kuna risk na boti, kuna upepo, kuna bahari kuchafuka. So ni risk kwetu. Lakini tu ni vile tunamuomba Mungu watoto wetu wafike salama, warudi salama. Lakini kama ni usafiri, sangine pia changamoto ni lazima uwe na shilingi 50, uwe na shilingi 100. Je, kama una watoto wawili watatu? Hizo bado ni changamoto zetu, na serikali pia itakaiangalia mipango. Badala kuna skudi zinapata mabasi ya kupeleka watoto, hata shule za Lamu zifikiriwe ziwe na boti kubwa ambazo zinaweza kusaidia watoto in case ya majanga ama kitu chochote itokee.